Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikuendeone kufuatia Chat TV. Sa Chat TV watari bina mchezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendo kabisa, siku ya Jumapili. Moja ya habari kubwa kabisa ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa inatafuta mlisi wa kocha Steven. Jamvi la habari upande wa michezo unaambia corona ilisababisha Glam kupigwa kalenda, kwamba tuzo za Glam zilizo kusogezwa mbele kwa sababu ya corona. Steven atimkia Moroko, 100 waomba kumlisi Simba Sport Club. Ni kwamba Steven amepata timu ya kuifundisha huko Moroko, wakati makocha 100 waomba nafasi za kuchukua nafasi ya kocha Steven ndani ya klabu ya Simba Sport Club pale. Ni Pashe upande wa michezo unaambia Pochettino amtaka Aguero atue PSG. Unaambia kocha mpya wa PSG pale, Pochettino anaitaka saini ya mchezaji Aguero kutoka pale Man City. Kaze aimwagia sifa na Mungo baada ya ushindi wa goli 1-0 zidi ya Namungo. Unaambia kocha wa Yanga Kaze ameukubali mziki wa Namungo. Makocha wazungu waigombea Simba, uongozi wasema umepokea maombi zaidi ya 100 wakitaka kulisi mikoba. Ni kwamba kwa sasa makocha zaidi ya 100 wanataka kulisi nafasi ya kocha Steven ndani ya klabu ya Simba. Habari leo upande michezo, na Sosha kumpeleka Diaro under 23. DJ Omi afariki dunia. Habari ni kuhusiana na mmoja wa DJ wakubwa kabisa hapa Tanzania ambaye ameweza kutotoka kwa sasa. Simba historia kujirudia ni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa sasa Simba Sport Club anapata nafasi ya kucheza tena na Al Ahly pia AS Vita kutoka pale Kongo. Steven aibukia jeshini Morocco. Kaze aiba vijana mapinduzi. Habari ni kuhusiana na kocha wa Yanga Serik Kaze ambaye kwa sasa anazidi kuwapa nafasi vijana za kucheza kwenye kikosi cha Yanga pale Mapinduzi Cup. Mwananchi upande michezo anambia Yanga Sport Club ya kwanza nusu finali Zanzibar. Makocha wamzungumzia Steven. Unaambiwa Simba iliachana na Steven baada ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Unaambiwa makocha wengi wameweza kuzungumza kuhusiana na swala la kocha Steven kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Wakati gazako pendwa kabisa la Sport Leo sehemu za nyuma unaambia nyota hali akosoa mbinu za Mosimame. Habari ni kuhusiana na kocha wa Al Ahly ambaye yeye ameweza kukosolewa na mchezaji wake pale kwenye klabu ya Al Ahly. Wakati sehemu za chini kidogo anaambia Southgate na utata kupanga wachezaji England. Wakati Sport Leo sehemu za mbele unaambia Kaseke huyu salpo mtu basi tu. Ni kwamba kwa sasa unaambia Kaseke amemwagia sifa nyingi mchezaji salpo, na kusema kwamba huyu salpo sio mtu wa mchezo, ni hatari kabisa. Simba waje na surprise kuimaliza Al Ahly kuelekea mchezo kati ya Simba vs Al Ahly. Unaambia Simba wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakuja na surprise ya kuwatoa. Na Mungo kilo safi kwa Waangola. Van de Beek aula Moroko. Wapinzani waliotunguliwa na Neymar JR UEFA Champions League. Unaambia klabu ambayo ametua kocha Steven Van de Beek basi ni klabu ambayo iliweza kupata nafasi ya kucheza na Neymar kwenye UEFA Champions League. Pia waliweza kumtungua kipindi hicho Neymar JR akiwa kwenye klabu yake ya kwanza kabisa. Southgate na utata wa kupanga wachezaji England. Ozil kutimkia Fenerbahce. Habari ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Ozil kutua kwenye klabu ya Samata pale klabu ya Fenerbahce kutoka pale Uturuki. Wakati Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Kwanza kabisa unaambia Ausen ni peni Simba yangu. Habari ni kuhusiana na kocha wa zamani wa Simba ambaye yeye anataka kurudi ndani ya klabu ya Simba. Wakati kwenye michuano ya ligi ya mabingwa pale Afrika, mchezo wa kwanza ni hatua ya makundi ni AS Vita vs Simba Februari 12 pale Kongo. 9 makundi msimu 2019 Simba ilimaliza hatua ya makundi na pointi 9 ikiwa chini ya uongozi wa kocha Arsene. Atamba kuchukua pointi 10 mbele ya Waarabu. Unaambiwa kocha Arsene ametamba
wakishaba anapata pointi 10 mbele ya Waarabu. Chama Kagere wafunguka kuelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Basi wachezaji Chama na Kagere wameweza kufunguka kuhusiana na swala hili. FA leo Jumapili ni Chelsea vs Mokambe saa 11:30 jioni uwanja Stamford Bridge, uwanja wa Chelsea pale. Salpong anauzwa, inaletwa mashine. Unaambia kuna tetesi kwamba wenda mchezaji Salpong akauzwa ndani ya klabu ya Yanga na akaletwa fundi mwingine ambaye atachukua nafasi ya mchezaji Salpong. Romero Lojo ndio basi tena. Habari ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambapo kocha Ole Solskjaer amefunguka kuhusu hatima ya mastaa wake pale United. Wakati Sport Extra sehemu za mbele kuna habari zifuatazo: Ibenge mguu mmoja Simba atua damu chana, Mo alaisisha kazi, Siveni aibukia Moloko. Habarini kuhusiana na mlisi ya klabu ya Simba pale ambaye anachukua mikoba ya kocha Siveni, ambapo sasa anambia kocha Ibenge, mmoja makocha ambao wana historia nzuri kwenye upande wa soka kutoka pale Rwanda, basi ametoa da kwa ajili ya kuongea na klabu ya Simba kuhusiana kutoa kwenye klabu hiyo. Pia Siveni ameweza kutua pale Moloko, ameweza kupata klabu ya kuifundisha pale Moloko. Serikali tuwe wazalendo, tuisupport Taifa Stars. Unaambia kwa sasa moja ya kazi kubwa kabisa ya Tanzania ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wazalendo na wanaisupport timu yao ya taifa, timu ya Taifa Stars. Milioni 50 za shusha beki Yanga, mwenyewe afunguka. Unaambiwa Yanga wametumia milioni 50 kushusha beki kisiki kabisa ambaye atasaidiana na mabeki visiki wa klabu ya Yanga pale. Mastaa Simba Yanga wajazwa minoti Zanzibar. Habari hii ni kuhusiana na michuano ya Mapinduzi Cup pale, wakati mastaa Simba na Yanga wameweza kupewa pesa za kutosha kabisa baada ya kuendelea na ushindi kwenye michuano ya Mapinduzi pale Zanzibar. AC Vita yamkabidhi Shishimbi Simba Sport Club kuelekea kwenye mchezo kati ya AC Vita vs Simba Sport Club. Basi AC Vita itamtumia vizuri mchezaji Shishimbi ili kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mchezo huo dhidi ya wapinzani hao. Wakati huo ni kwamba klabu ya Simba itakuwa na kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba inapata nafasi ya kushinda mbele ya wachezaji wa AC Vita, moja ya klabu kubwa kabisa hapa Afrika kwenye masuala mazima ya soka. Asa kwa siku ya leo tunaishia hapo. Achia maoni yako kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa inahangaika kutafuta mlisi wa kocha Steven Van Rebroek. Moja wakati huo ni kwamba kuna kocha Alsem, pia kuna kocha Ibenge ambaye yeye ni moja ya makocha ambao anahisiwa kutua ndani ya klabu ya Simba. Pia unaweza kuachia maoni yako kuhusiana na Mapinduzi Cup kwa siku ya leo. Michezo mbalimbali itaendelea kulindima kwenye uwanja wa Amani pale Zanzibar. Wakati huo pia unaweza kuachia maoni yako kuhusiana na mchezo kati ya AC Vita vs Simba, mchezo utapigwa Februari 12. Simba Sport Club basi wana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanashinda. Achia maoni yako kuhusiana na huu mchezo mapema kabisa ili tujue nini maoni yako kuhusiana na mchezo huu. Asante, ni mtazamaji wako makini kabisa Mr. Sporty, nikihakikisha kwamba habari zote za kimichezo zinakufikia kwa muda mwafaka. Asante, naenda kufuatia vipindi vingine vya Chal TV.